Karibuni kwenye hii hafla yetu fupi ya goodbye party. Ingawa tuna machungu lakini pia we have to appreciate kwa walimu wetu kwa kujitoa kwao, na ndio maana sisi tukajiorganize kimoyo moyo without you teacher kujua anything ili tuweze kuwafanyia surprise. Na warembo wenzangu, naomba tujipigie makofi kwa sababu tumefanikiwa. Ratiba yetu itakuwa fupi sana, haitozidi nusu saa. Na kwa kuanzia, ningependa kabla asijakata keki, kila mtu alikuwa na maneno ya kusema nusu dakika tu. Ili tukikata keki, tunakata keki, tunakula, then tunasema, au sio jamani? Yes. Darija, naomba ile simu yetu, ile muziki nilokuomba asubuhi. Licha kama ujumbe, kila mtu ana vitu vyake ambazo amejishindia kombe. Kuna ambao wanaongoza kwa utoro, kuna wanaongoza kwa kuchelewa na kuwahi kuondoka, kuna wanaoongoza kwa kuwa wasikilizaji wazuri sana. DJ, yes, tunajaribu. Kuna watu wanaongoza vitu tofauti tofauti, kwa hiyo hizo atakuja kujua baadaye. Na kwa kwanza, ningependa nimkaribishe Bibi Farida aweze kutoa maoni kwa muda wa nusu dakika. Karibu. Karibu sana. Walimu tunashukuru
kutolea, kutufundisha, kutoa kwenye giza kiukweli. Umefaya la wana sana, mbarikiwe. Hata si mwingine bali ni mdada mgeni. Mdada ambaye amechelewa kuja lakini mashallah amejitahidi na tumempokea na tunampenda na yeye pia ana yake ya kuambia chacha wetu. Sawa, karibu mpenzi. Aini za saizi. Jamani, mimi sina cha kuongea zaidi ya kuwashukuru sana mlinipokea. Alafu pia napenda kutoa shukrani kwa Madam Leila, Madam Rivia, wote. Kwa hiyo mimi nilikuwa jizani kwa sina nacho kielewa wanja siku na ya kutoa mpaka kielewa na kutoa hizo zaliwa. Lakini pia kuna mambo yanaendelea. Kwa sasa hivi tunaelewa kila kitu kilichotokea kwa mimi nifanye mazoezi tu. Mungu awabariki sana wote. Amina. Asante. Mtu wa kuwahi kuondoka. Yaani teacher tu ataje sema tumemaliza ika shawasha gari. Karibu sana. Asante. Jamani, asante. Bisha binti Rebecca. Dada Rebecca yuko serious all the time. Yani paka kufikiria kumchokoza ama kumtania unatakiwa ujipange. Karibu sana dada Rebecca. Lakini hakukata tamaa, wameendelea kutubembeleza na kutupa moyo. Na mpaka hapa tulipofika kwa tunawashukuru sana. Naomba nimkaribishe binti mtanashati. Kwanza kabisa napenda kutoa shukrani kabisa kwa Madam Lydia na Madam Leila. Shukrani sana. Kwa kweli nimekuja muda mzuri sana sasa kwangu mimi nasema asante asante asante. Mimi nasema hata kama hela si lazima nikope niende. Yaani nimekuja wakati mzuri sana na nataka kuahidi kwamba hichi kitu nilichofundisha nitafute Madam Leila baada ya mwezi. Amen. Nitaona mambo yangu. Kwa sababu mimi silali paka na mtu usiku jisomea paka. Asante sana ndugu mtangazaji. Nimkaribishe binti mpole. Binti ambaye naomba tuishie hapa. Sisi kaongea sana. Karibu Rehema. Karibu. Mimi napenda kutoa shukrani kwa madam zangu. Bora wamenifundisha vizuri kwa sababu sijui kupaka wanja hata nilo kusiwa kwa sababu sana. Anayefuata sasa naomba nimkaribishe binti mmoja mzuri sana ambaye nampenda, ambaye huyu binti bwana si ni smart. Naye tuza atakao chukua leo ni mtoro. Karibu Lona G. Oyo. Shika na madam zangu napenda mpaka na huko. Siwezi nikasema sana. Alafu kwa mkoro sio. Karibuni Mwanza jamani, walimu wangu nawapenda. Dakika na wewe unaona. Naomba tumie nafasi hii kumkaribisha Shost. Walimu asante. Nimepata Shost tena jirani bila jifunzo lepo ningemjulia wapi. Anafuataga yani yale mashoti anayomwambia mwalimu kwa nayo anafuataga. Anaenda kuongeza na yako na kudownload video. Ananipa tu material. Na ndio nataka si kumkaribisha bibi Rahma Nino aka mama Isma. Nashukuru walimu wangu wote, Madam Leila, yani kwa masuala ya makeup kwa ajili ya chati lakini kwa live kwa sisi. Ndisha ni sote tunokatisha tamaa. Watu ambao yani tunamwencourage mtu hata kama hajui inakuwa ile moyo tunaokufunza tunao. Na pili nakuja kuna masuala ya nywele. Nywele ni kabisa ni kwa sisi. Lakini kweli nashukuru nafundisha kwa upendo, hata kama mtu hujui, unakuwa na ule wasiwasi, lakini unajishughulizia tu mwenyewe, unauliza maswali bila woga, na unafanya kitu bila kukosea, kwa sababu walimu wenyewe wanatupa moyo sana. Asanteni, safari njema, tutawamisi sana na tunawapenda, tunaombea kwa Mwenyezi Mungu awabariki, awazidishie kila la heri. Yeah, yeah, yeah. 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 Yeah,
Katatu alafu Madam Leila utafungua macho. Sawa. 1, 2, 3. Sawa. Kwa hiyo, na mkakasana, na wakilasana, na wamisi. Na mkakasana. Kwa hiyo, jawane.